Hi, hello, how are you? No, thank you so much for reaching out. No, you're one of our biggest clients, and no, we really apologize for the late delivery. No, sir, okay. No, I'll cancel on the system. Yes. No, thank you so much, sir. We appreciate your business. Yes, thank you. Hello? Umboa wewe, sasa order ya fried unataka ulete ya fried na kulikuwa na blankets and wine ban. Ah, tulikuwa sherehe, tulia utarushi wa order yako hii wiki manzee bana. Ah. Biggest client story gani bana? Si support competitor basi ala. Zii, biashara ya Friday wachana nao kabisa. Zii, nitaongea na mbugi watakutumia pia. Unaweza chukua pia place ingine, si ati ni lazima watu tu support. Ah.